بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم اشفي كل مريض، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون صدق الله العلي العظيم. Kumalizia sehemu ya kwanza, menena tukitaka kuzizungumzia sifa za Bani Israila na Mayahudi katika Qur'ani, tuwaweza kuziweka katika makundi matatu. Mbao kundi la kwanza tumeziita ni as-sifatul fikriya wal-aqadiyya, sifa za kifikra na zikiimani. Ambao ndio tuko hapo leo, nataka tumalize, na kama wakati utakuweko tutaanza kabisa sehemu ya pili. Nimewaonesha kwamba misingi ya kidini ya kifikra, kwanza ni vipi mtu mahusiano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuamini uwepo kwa Mwenyezi Mungu, kuamini sifa zake, utendakazi wake, uwezo wake, hikma yake, ilmu yake, na sifa za Mwenyezi Mungu zote. Na tukaona kwamba katika mfumo wa fikra wa Kiyahudi kuna tatizo katika mahusiano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa katika shirki, waliponena Uzairu ibnullah, au katika kumpokonya Mwenyezi Mungu sifa za kiungu ni muhimu, kama pale waliponena inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mwenyezi Mungu ni maskini, sisi ndio matajiri. Au wakasikilia kunena Mwenyezi Mungu ni bakhili. Yadullahi maghlula, ghullat aidihim. Vile vile ukirudi katika mahusiano, katika nguzo ya pili ya mfumo wa fikra wa kidini, ni mahusiano ya mtu na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nubuwa. Na tumeona vipi mahusiano yao na mitume. Kuwakejeli, kuwapiga, kuwaua. Wakamuua Nabii Allah Yahya, wamemuua Nabii Allah Zakaria. Kwa imani yao wamemuua Nabii Isa, japokuwa Mwenyezi Mungu amenena hakuwa Isa. Kwa hivyo kuna tatizo la kifikra katika upande wa nubua pia.
Jana nilianza kueleza kitu muhimu sana, kitu chenyewe ambao ndo tatizo la tatu la kifikra sasa. Ni mfumo wa kufikiri. Nikatoa mifano mingi jana. Na nikawaambia mfano hata lile somo la hisabu mnalosomeshwa skuli, japokuwa mayaona mambo mengine mnayoyasomeshwa hayahitajiki katika maisha kimatendo, lakini yahitajika katika maisha kimfumo wa kufikiri. Na vile vile katika ilmu al-usuli na katika ilmu al-mantiq, si kipimo cha kunena fikra zahitajika ama hazihitajiki, ni lazima tuwe tumezifanyia kazi kimatendo. Unu ni mfumo wa kitajiriba. Kuna fikra wazihitaji katika maisha yako, si katika matendo, lakini inakuchonga uwezo wa akili yako kufikiri. Na alikuwa nataka nikamilishe hapa jana ndio ningie. Katika matatizo makubwa yaliyoko katika ulimwengu wa Kiislamu leo, na hili ni mada yataka research, hususa katika mambo yalosababisha kuwafikisha Waislamu hapa, ni mambo gani? Kuna mambo mingi sana, ikiwemo fikra za kidini fulani za kibandia zimewafikisha Waislamu hapa. Ni kukosekana mfumo wa kufikiri madhubuti. Na utakuta watu leo zaidi wapelekwa kimizozo zaidi kuliko kupelekwa kimifumo ya kufikiri. Ambao mimi unena mara nyingi tuenda kiushabiki, si kimifumo ya nini? Ya kufikiri. Na sisi tuwaona kwamba ni dhihaka saa nyingine, lakini mambo yale yaja kutuathiri, sio katika yale mambo tunayozozana, mpaka katika mtindo wa maisha yetu ya lifestyle yetu yaendeshwa kimizozo, wenda kukikosekana seriousness. Na ndio Mayahudi walivyokuwa, kwa kila kitu dhihaka, kila kitu mizozo, kila kitu mkuvutana, mwisho mpaka dini kwao ikawa haina thamani kwenye maisha yao. Ndio maisha tunayoishi leo sasa. Mtu ukezie kwenye kigaro hula miraa, huku huchatu utetea tarawehe. Hayui maisha yake, akipewa kuingia uswali wangapi tarawih hayui. Yeye ukizia ungangana huku mtume aliswali 20 ama aliswali 8 ama aliswali 13, ushabiki mizozo. Uswali watu tembea kwenye misikiti mitupu. Aswalio 8, aswalio 13, aswalio 20, hata ukitaka kuswali 2 nenda kaswali. Mando tuswalini. Ulimi kama huu mwana filosofi utafikiri Aristo yeye. Ile matatizo tunaoyaishi leo, misikiti mitupu, hufaa kusoma hizbu ama haifai? Hakuna ndio kusoma. Ikisomo isomo hivi ama isisomo ile. Kila kitu chapekwa kimizozo, kiushabiki, na hii ni tabia ya Kiyahudi. Na ndio utakuta katika sifa muhimu ya kifikra ya Kiyahudi, katika mifumo ya kufikiri, wanazuoni wanena al-inadu wat-ta'annutu wal-jadalu wal-mumatala wat-tahayur wa kuthratu al-as'ila wal-istifsarat. Haya maneno yote nitakufasiria Kiswahili. Kwanza ukaidi, ushindani na ushabiki. Mjadala usiokuwa na natija. Hila na zitimbi. Maswali mengi. Kuna utekelezaji.
Na Mwenyezi Mungu amepiga mifano, amewaonesha kwenye Qur'ani, ametupa ziswa kadhaa. Kiswa kimoya ni kiswa cha siku ya Jumamosi. Makiyua nini? Ashabu sabti, kakisome kwenye Qur'ani. Siku ya Jumamosi. Mwenyezi Mungu amewaletea mtihani kwamba siku ya Jumamosi hakuna ruhusa ya kuvua samaki. Mwenyezi Mungu alitaka kuwaletea mtihani yani. Kuanzia Jumapili paka Juma nendeni mkavae. Lakini Jumamosi hamuna ruhusa ya kuvua nini? Samaki hata akaruka maini akapanda pale usita wa pwani mwenyewe, mtu ndio ufanye nini? Umrudishe. Angalia na Mwenyezi Mungu katika mitihani yake. Kuna rafiki yangu mmoja, simsomi yeye. Simsomi wa dini. Alinitolea kiswa kimoya cha hikma sana. Tulikuwa tukizie mahala safarini, si hapa. Kuna mtu akaja akaniuliza swala kuhusu siku ya Juma. Akanambia, fano mimi nimepanga Juma uswaliwa saa 6:30 mathala. Juma uswaliwa saa 6:30. Na mimi nimepanga mipango yangu saa 5 nishafunga nini? Nishafunga duka. Ende zangu nikaoge mpaka 5:30, 6:00 nitakuwa niko zangu wapi? Msikitini. Sawa sawa sawa. Lakini ikisikilia saa 5 shehe, ndio ule amekuja ataka zifuko 100 za simiti, ule amekuja siyo ataka unga bandali 20. Yani biashara ya mwezi mzima siwezi kuipata, imezuka pale. Ustadhi akanambia, sasa mfanye hie. Kuna ule bwana ndo akanambia, mimi ustadhi halani atia mimi ni njibu, si njibu wewe. Na mimi kafaidika kusema ule ukweli. Yesi shekhe. Akamwambia, mimi huoni wewe hono ni mtihani hukuonda Mwenyezi Mungu? Kwa nini ikawa masaa yote yale hakukuetea ile biashara isipokuwa pale wataka kulifunga duka kwenda wapi? Msikitini. Ndio ati kumezuka watu 100 wataka kununua zitu. Na kweli ule amekuja laki, ule laki mbili, ukiangalia wewe biashara mimi nitafunga 2,000,000. Mwezi siwezi kuifunga biashara hii. Huoni kwamba ni Mwenyezi Mungu amekuletea mtihani au no? Kigombe chako ni hiko? Na iko sana hii pale ambapo wewe hutaki, wewe umeamua ndo atuhuzuka kila sampuli. Ndio ile atakukuona, ndio ile atakunena na wewe. Wewe umetia nia sasa ndo zangu msikitini kuswali. Nenda zangu msikitini kusoma dua. Ulikuwa uketizie barazani hakuna kuuliza habari. Ati ulipoinuka wewe ndo msikitini, ndo kila pishana wewe. Alikuwa atakukuona, alikuwa hukuzengea. Uone ama maibilisi wote wametumwa. Manake na watu wetu wa kila siku hataki kukuona mpaka wamepishana na wewe una haraka kwamba tena hukuzengea sana, huyu ni zengea bwana, ni wote tumepambana tu. Usinipangie story hapo. Tusikia tu bwana, tena alikuwa hukuzengea sana ustadi na mazungumzo na wewe. Kama alikuwa sikupita India. Sasa Mwenyezi Mungu watu wa siku ya Jumamosi alipowaambia Jumamosi musive, ikawa siku ya Jumamosi samaki ndio huya wingi kweli. Jumapili na Jumatatu akaenda kufa kutoki kitu. Pata zisamaki ziwili, zitatu, zinne, zitano. Lakini Jumamosi huwa kutende. Huruka kwa huku, akiruka kwa huku. Waweza kuwashika kwa mikono. Jamaa mate huwavuya. Amri ya Mwenyezi Mungu Jumamosi musive. Wakanena. Angalia mifumo ya fikra hiyo. Wakanena wajua, sisi tumekatazwa kuvaa Jumamosi, sio? Tukitia jarife Jumapili. Story, Juma usiku. Tukalitega watangia tele hawa. Sisa tutowa dara Jumamosi. Mwenelewa? Tutangoja mpaka Jumapili. Tutakuanda kutowa. Tutakuwa tumekuva Juma ngapi? Jumapili. Sawa sawa. Wengine wakanena, sisi tutafukua kikondro kwa hapa pwani. Tutatoa kama mkondro yao. Tutoe shimo. Kisha yale maji yatakuwa yenyewe. Si Jumamosi hatukudara, si tumefukua shimo Jumatatu. Maji yataingia, yakiingia wale samaki kwamba ni wengi watafuata ule mkondo, wataingia kwenye ile shimo. Maji yakifuma
Wale samaki watabaki pale shimoni. Sisi hatutoa madara Jumapili. Tutakwenda Jumatatu tutafanya nini? Tutawatoa. Mbona hizo? Hizo ndo zile mkulu wa zipenge, zidirisha, za kukwepa sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo naita attahayyur. Tabia ya Kiyahudi. Al-muhimu, al-hasil, yeye alifikie atakalo, pale atakapo, na sharia yoyote iliyoko mbele yake uko tayari kuizungusha. Ni hatari. Na ndio kiswa cha yaumu sabti kakisomeni kwenye Qur'ani vizuri. Na kuna kumbuka mwaka mmoja hapa kuna mwalimu amekisherehe katika darasa za Ramadhani. Nafikiri ni Ustadh bwana mkuu. Alikieleza kwa urefu hapa kama miaka 4 mitano iliyopita ashabu as-sabti huitwa. Sabti Kiarabu ni Juma, Jumamosi. Mfano wa pili wa watu wapenda kuzozana tu. Kama Manchester na Arsenal kwa udini. Hata kama amefungwa 10 tasikia tu mwisho ikishirikana tuliwatia yao nae. Kama yuzi tuko pwani alikuwa huteza Liverpool na nani mwenye Liverpool nafikiri sijui na nani wakapijwa 4 wale. Kuna jamaa kaya nafikiri ni timu ile ya pili. Sasa jamaa mizozo walikuwa Liverpool na Manchester sio wakapijwa 4. Sasa kuna jamaa wa Liverpool sio eh? Liverpool damu akia pale jamaa wamemtangilia. Wao waliwaambia kikombe cha Nasari bwana. Sisi hataki kikombe cha Nasari bwana. Nataka kikombe. Ilikuwa sipi kikombe gani kile sio? Kikombe cha Nasari. Haya katika mambo ya kimipira siwaambi makosa katika masala ya kimipira katika masala ya kikeram masala ya kawaida sawa sawa dhihaka mizozo usiete mambo haya kwenye mambo serious ya maisha. Tuko kwenye kutafuta usawa wa kidini. Tuko kwenye kutafuta ipi ndilo la sawa. Watu hutupiana kama Manchester na Arsenal. Shekhe, tukuwani kisatul bakara nimewatolea nyuma. Kileteni sasa kwa msingi huu. Msingi wa mizozano ya kipuzi na maswali ya sokuwa na msingi. Watu, tension, fitna kwenye mui. Kumbuka siku moja nitakuteka wadhai. Kumbuka kiswa. Siku moja uteza diploma na jozi hapa. Wakati hono mpira ufanya nini? Ufene kweli. Sasa zile goli za sposi, sijui ziko vile vile yo, sijui miaka mingapi sana. Kulikuwa ile nyavu, sio ile za siku hizi ufungwa nyuzi. Kulikuwa kuna kama chuma ushuka namna hii yao, sio? Sasa ilikuwa mara nyingi kwa hapa pambizoni, ukipiga mbati kali, uweze ikapenyeza kwa pale, ikaingia, refa, kashindwa kufafanua, imeingia kwa mbea, ama kwa pambizoni. Kukatokea mzozo huo siku hiyo. Njozi walifungwa. Wakagoma, wakamwambia refari, sijui limeingia, halikuingia kwa mbee, sijui limeingia kwa wapi. Jamaa wakitoka na lomwino, wametoka na ilotari. Maneno mengine hayaneneki. Sasa nyinyi mko kwenye fitna, tension, mtu ameuawa. Mwenda kwa mtumi, awatolee suluhisho la fitna. Si masala ya dhihaka, si masala ya mipira, si masala ya kera. Mtumi aenda kwa Mwenyezi Mungu kumuuliza, ya Rabbi nisaidia kutatua tatizo hili. Kwa teremshwa Jibrili na wahi, aletewa mtumi kuwapa suluhisho. Akiwaletea suluhisho mfanya mizozo. Kwa hiyo kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Haya nimekuja najibu gani? Asema Mwenyezi Mungu awaamrisha mutinde ng'ombe. Sikiza, qalu wakamwambia atattakhidhuna huzwa, fanya mizozo wewe? Yani wao humsingizia Nabii Musa kwamba amekuja na mizozo. Mambo ya mizozo haya? Nabi Allah Musa ambia, kala, a'udhu billah. Ni mafikiri mimi ni mtu sampuli hiyo?
mtu kuteza teza dhihaka mambo ya dini. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Wakamuona Nabi Allah Musa amebadilika kwamba sitaki kufanywa mizozo kwenye mambo haya mimi. Wakaanda qala wakamwambia ud'u lana rabbaka, nenda kamuulize Mola wako, katuulizie kwa Mola wako, yubayyin lana mahi, atubainie ng'ombe ni gani. Akenda Nabi Musa akirudi akamwambia qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika, kawaelezea sifa si nini si kadhani bikra si kadhaa si juu. Wakamwambia kisha Nabi Musa akamwambia kafanyeni wateni mizozano baada akamwambia aqalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, nenda kamuulize rangi, haya tupa rangi. Akarudi Nabi Musa akaja akamwambia innahu yaqulu innaha baqaratun safra'un faqi'un launuha tasurrun, asema ni ng'ombe rangi ya mandano ambao ya kufunguka yenye kumeta kufurahisha mwenye kumuona rangi yake. Wakamwambia qalu ud'u lana, nenda tena kamuulize Mola wako, yubayyin lana mahi innal baqara tatashabaha alaina, hizi sifa ulozitaya zimezidi kututatiza. Sasa lengo langu sitaki kukitoa hichi kisu. Akenda Nabi Musa akarudi akamwambia innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha qalu al-ana ji'ta bil-haqqi fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Sasa tabia unaoisoma hapa katika mifumo ya kufikiri, mifumo ya makosa, mifumo ya mjadala kwa ajili ya mjadala, basi tuambiwe tumejadiliana, ndio mfumo huu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kutuambia katika kuhusu ahlil kitabi atuambiaje, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Na katika aya nyingine anasema yeye ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati wajadilhum billati, mjadala si chombo sahihi cha mifumo ya fikra ya kutafutia haki. Mjadala peke yake hufanywa katika wakati wa dharura, tena kwa sharti uwe ni mjadala lengo lake ni kutafutwa haki. Ndio hiyo billati hiya ahsan. Asilimia kubwa ya mjadala mizozano, si mjadala. Na that's why Uislamu haupendi mjadala. Uislamu wapenda hiwara na mada marefu. Ama damaref, kuna hiwar, kuna jidal, kuna niqash. Lakini mjadala siku zote ni kila mtu amekuja kutafuta ushindi kwa thamani yoyote. Ono ndio mjadala. Mjadala ni mtu amekuja kutafuta ushindi kwa thamani yoyote, hata kama ni hila na zitimbi. Sasa hiyo ni mifumo ya kimakosa hiyo katika ile, wala tumari fihim miraan dhahira illa miraan. Pia mumarat ni katika hiyo mijadala ya kutafuta ushindi hakuna. Na ndio utakuta Mtume sallallahu alayhi wa sallam ukitizie, kumekuja delegation kutoka sehemu huitwa Najran. Najran ilikuwa iko wapi? Arabuni. Na alikuwa kuna sehemu kuna Wakristo wasomi, wakasikia kuna mtume Madina sijui kadhaa, wakasema tunataka kumuona. Ikaja delegation mtume, kuna viongozi wa Kikristo wamekuja taka kuona, ahla wasala, waje waone. Wakaja, katika kuzungumza kukatupiana dalili mbili tatu.
Isa ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Wamekuja moto wataka kuthibitisha Isa ni nani? Ni mwana wa Mungu. Tumi akawaambia si mwana wa Mungu Isa. Kivipi? Akawapa dalili simple moja tu Tumi. Hakutaka kuendelea na mjadala. Gani? Akawaambia inna mathala Isa inda Allahi au inna mathala Isa ibn Maryama? Inao iko ibn Maryama? Hakuna. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali khalakahu min turabin thumma kala lahu kunfaya. Bas. Sema, kwa nini nini mwasema Isa ni mwana wa Mungu? Kwa sababu amezaliwa bila ya baba. Asante. Tuanze hapo mtume anambia. Basi Adamu itakuwa bora zaidi awe mwana wa Mungu, hana baba, hana mama. Sio maneno mazuri sana. Ikiwa nyinyi mwamfanya Isa ni mwana wa Mungu kwa sababu hana baba, kwa mantiki yenu Adamu ni aula zaidi awe mwana wa Mungu kwa sababu hana baba, hana. Ndio hii dalili aliyotoa mtume, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu. Wakaanza kuzozana, wakianza tumeambia basi laki mjadala. Hani hivi, kitu kiko open, 1+1, 2, mwaitaka ni hea, mwaitaki, kila mtu ende pale pale alipo. Sina jukumu la wewe uwe mwema. Nina jukumu peke yake nifikishe ujumbe, mautaka, hutaki, shoti zako. Balipozidi, mtume akawaambia, nyinyi mwataka kunipeka huko, kwenye mizozano, mimi nitawapeka kwenye uwanda mwingine ambao mimi pia hamwezi kwenda. Ndio ile faman haja kafihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'ala unad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Nyinyi mwado mumeshika hapo hapo Isa mwana wa Mungu, tuendeleeni. Bas kesho asubuhi tupambaneni uwanda. Ndoni nyinyi watu wema wenu na mimi nitakuja na watu wema wetu, tuwapizane. Aliyoko kwenye sawa Mwenyezi Mungu amuokoe, na aliyoko kwenye batil Mwenyezi Mungu amwangamize. Kesho kesho kusibakie kitu, ntaha usinipoteze wakati. Ndio ile ya mkuliwa mubahala, chanzo chake ni hapa. Sisi ile aya uisoma katikati, ilipoanza ilianza huku. Asubuhi wakaamka, wakija wamuona ule mmoja katika kasisi wao, akamwambia mwangalieni atakuja na nani yeye. Sababu kila mtu ende na watu, mkimuona ametukua familia yake ya karibu muogopeni, kwa sababu hakuna mtu uko tayari kutia kwenye maangamivu wanawe. Ndio walipomuona yuwaja mtumi huku amemshika mkono Hassan na nani na Hussein, na mbele yake huko Imam Ali na nyuma yake Fatima, kama inavyosema aya, nadu abnaana wa abnaakum. Ule akawaambia wallahi inni la ara wujuhan law aqsamat ala Allahi an yuzila jabalan la azala. Asema mimi wallahi naziona nyuso, lau zitamua pia Mwenyezi Mungu aliondosha jabali mahala alipeke mahala pengine, Mwenyezi Mungu ataliondosha. Musende kuwapizana na watu wao, mutangamizwa an bikrati yabiko. Paka kataa kufanya mubahala. So naona nanena maneno haya kwa sababu mumetukuliwa siku hizi na wevu za mijadala. Chiri, lazima mjadala. Lazima mjadala hautoi suluhisho. Mjadala anaingia hungia ameshinda, na yoyote atoka hutoka ameshinda. Na kila shabiki ushabikia timu yake amefanya nini? Ameshinda. Kwa nini? Nendani mukasome ilmu al-mantiq. Kwa sababu mughalatati kwenye mjadala ni nyingi, na si kila mtu wa kawaida aweza kuziona. Siku moja tustai kunuku mtu mwara kumuliza shekhe, takuwaonesha mjadala unavoteza na akili za watu. Ameingia msikitini huwaka, wakati ono mzamani, mjadala Wahabi, Sunni, Maulidi, sui kadha. Ule jamaa akija amwambia shekhe kuna hadithi ya nena la tutba'ul janazatu bi sautin
wala nar. Tumesomeshwa paka madrasa hii hadithi. Janaiza ni vipi, mbona nyinyi hufuata janaiza kwa la ilaha illallah, la ilaha illallah? Taban inao majibu ya kielimu, ya hadithi ni dhaifu, sijui ni vipi, kuna maneno kadha. Lakini nitakuonesha alivomwattack Sheikh. Alipokuja Sheikh amuuliza, umesoma mustalahu alhadithi? Ba. Shanda kudanganya. Muwazirishwa mbeza watu, umeelewa? Wajua zigawanyo za hadithi? Kuna hadithu mutawatir, kuna hadithu ahadi na mutawatir, kuna mutawatiru lafzi, kuna mutawatiru ma'nawi, kuna mutawatiru intizai, na hadithu ahadi, kuna hadithu sahihu, kuna hadithu mu'an'an, kuna hadithu mu'an'an, kuna hadithu musalsal, kuna hadithu marufu, kuna ule pahami zangana, takbir, Allah Akbar, mishinwa. Mupo na mimi vizuri sana. Alo shinwa nani? Ni kama mathala ni mimi mekuya. Ustadhi umenena msikitini kusingie kiti cha zibao. Mbona wewe uketizie kwenye kiti cha zibao? Mimi nikwambia, umesoma usulul fiqh wewe? Umesoma nahau? Wayua mubtada, wayua khabari, wayua aksamul mafuuli. Nyuma uja takbir, Allahu Akbar. Kumemaliza? Suala halikujibiwa. Manifahamu vizuri sana. Hivi ndivyo mijadala inavyopelekwa. Upata mahala ukashikwa kwenye weakness yako, jamaa akakumalizia hesabu. Ama mathalan, mtu amekuja na aya yanena hii aya jambo fulani halifai. Amesoma makosa pakasiri memeka dhuma. Amekosea mswahihishe. Bado hujajibu swala lake kumwambia mwanzo ndakasome, mwanzo huyu itajuidi, mwanzo wewe huyu marfu'i na mansub. Aya iko. Sasa utaziona ni ndaro na khila kwenye mijadala. Na ndio utakuta Imam Sadiq alikikataza masohaba zake kwenda kwenye mijadala isipokuwa fulani. Na mimi nawaambia, mjadala si elimu, mjadala ni uhodari wako wa ndaro. Waweza kuwa una digrii 10 ukamaliziwa hesabu kwa dakika 5 kwenye mjadala. Kama huko sawa katika ndaro, usiingie kwenye mjadala. Na ndio imamu alikimwambia Husham, aina Husham. Kukitokea yale jamaa wamekuja ashabi zake, tumemewa huko Maulana. Alikinena aina Husham ibn al-Hakam. Uko wapi Husham? Alikuwa ana mwanafunzi wake akiitwa Husham. Huyu hasimami na mtu ikazidekamua washamalizia hesabu. Ndio akimwambia mithluka ya Husham faliyukallimi nas. Wewe mekupa ruhusa, nenda kafanya mijadala na watu. Mtu amekuja na usulu fiqhi zake na balagha yake kwenye upotofu wa Kiswahili huku, hey. Ukishtuka umetanganywa, umetengenezwa mahamri, umenini, hakuna dalili, hakuna aya, hakuna chochote, zitu huko tu. Sasa ni hizi ni uslubu mbovu za kifikra, na ndio uslubu za wa, ndio ile nikawaambia formula ya kufikiri ya watu ya chefuliwa. Ile niliwaambia siku ile, watu zungumza, nipe nikupe, huyu ametoa dalili, ametoa dalili, wewe utaruka hoyo mkadha hutukana ntumi, kuisha maliza kila kitu. Wapi alimtukana ntumi? Yana alaka gani haya tunayoyazungumza na masala ya kutukanwa? Yale nikawaambia, angalia Jafar bin Abi Talib alipokuwa yuwapambana na Najash. Nipe nikupe. Najash, ile hiwar. Najash ya kutoka ni mjadala. Amuuliza, nieleze Jafar, mukoje nyinyi? Akamwambia, sisi tulikuwa watu aina kadhaa, Mungu akatuletea mtumi, mtu kadhaa. Mwisho, hebu nielezea mtumi wenu awafundisha nini? Akamueleza. Amru bin al-As akaona hiwari yaenda hatari. Kwa sababu mambo yakiwekwa wazi, automatic yatakubalika. Akaruka hotukana Nabii Isa. Yumenielewa jamani nini? Mbona muulizeni wao Husaini, yana alaka gani mambo ya Nabii Isa na haya tunayoyazungumza? Angaliani nyinyi kwenye hizi social media, angaliani kwenye mijadala, uslubu za watu hizi.
rukia lile, rukia lile, tupa yambo, tundwa yai likatupa kwenye nazi, katukura nazi, katupa kwenye ziazi, hakuyulikana kutoka hapo wala tuenda hapo. Iko wapi formula ya ma, ya kufikiri? Hakuna. Na ndio utakuta kila kukiketiwa zaidi kwa tokwa na chuki. Haya. Ukirudi tena kwenye chakula. Sampuli ya tatu. Taka muwaone watu yani ukiwa pahiki sipo, ukiwa peka hivi kifikira sipo. Mwambie Mola wako tuataka mani na salwa. Mwenyezi Mungu awateremshia mani na salwa. Siku si siku warudi wa mambia wa idh kultum ya Musa lan nasbira ala taamin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra. Ni mfano wa ukaidi wao na mijadala, yani wao alhasil hakuna jambo utalipeka bila lisijadiliwe. Kwa sababu mjadala kwao ni mjadala tu. Aljidalu li ajili aljidali. Angalia kwenye masala ya miujiza. Yasemekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Nabii Musa wa Firauni na miujiza tisia. Miujiza mingapi? Tisa. Miujiza ile haikuwa ya Firauni peke yake. Ilionekana na kila alokuweko upande huu ama upande huu. Alokuwa mpinzani ama alikuwa ni wao pia wafuasi wa Nabii Musa wameiona ile miujiza mingapi? Tisia. Wameiona simbo inavyobadilika kwa nini? Kwa nyoka. Wameiona simbo inavyopasua bahari. Wameuona mkono wa Nabii Musa unavowaka kama taa. Wameona naksi thamarat, tufan, tawa, pandi, zua zua. Kila ina miujiza Mwenyezi Mungu ameonesha. Kulikiankiwa asubuhi kule Masri Firauni, kukaa kumeenea zua zua mwili mzima. Hawajulikani umetoka wapi. Wakirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Nabii Musa, nenda katuombee msamaha. Kukiombwa dua walikipotea zua zua pale pale wote. Wakirudi pale pale. Kulikiankiwa kumeenea tawa. Tawa, sikwambii tawa kwenye mito na magodoro, tawa mwili mzima. Kumbali, wametajwa kwenye Qur'ani, sisi mimi nizungumza. Tawa yani hakuangaliliki yani watu utambawa huku na huku. Hakuketiki. Wakienda kwa Nabii Musa, Nabii Musa akimwomba Mwenyezi Mungu akiondoshwa wote. Wakiinuka namna hiyo ya kila aina ya mambo kumal dhafad mara wainuka ardhi yatoa chemchemu ya damu, damu mwini imeenea kila mahali. Kila mahala kumepasuka kutoka damu. Damu hii damu hakuketiki kwenye mui. Ndio hii miujiza tisia watuambia al-asa wal-yadu was-sinuna wa naqsu thamarati wat-tufan wal-jarad wal-qummal wadh-dhafadi' wad-dam. Yote wameyaona haya mbea Musa. La mwisho, la kumi, wakahatimishiwa wao, kama nilivyowaambia yani. Simbo ikaja ikapasua bahari, hata simbo kuwanyoka waliona wao, ikapasua bahari, wakavuka. Wakitoka upande wa pili, huitisha Mungu. Wakitoka upande wa pili, utafuta nini? Kigombe kukia Mungu. Ghariba ajibu, sijui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi shuun, mambo yake. Haya, baada ya madhambi yale, sasa tumefanya makosa kweli Musa. Manake wao kila siku tumekosa tusamehe, tumekosa. Mumemshirikisha Mwenyezi Mungu, sasa twendeni tukamwombe toba Mwenyezi Mungu.
Ndio ile aya inakwambia waqtara Musa qaumahu 70 na anambia nataka watu wema. Tutataka kwenda kuomba dua kwa niaba ya umma. Nataka watu wema 70. Krimu hiyo, sikize hiyo krimu sasa. Ikataguliwa krimu, Nabii Allah Musa akafuatana nayo mpaka Turi Sina. Ndio mahala ambapo alipokuwa akaenda kuzungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu. Asema 70 rajulan limiqatina. Wakafika paka pale. Wakifika pale wambadilisha kisahani. Wakiambiwa fanya hili atufanye, fanya ni hili atufanye. Mwenyezi Mungu akawainulia jabali likaketi yule kitwa chao, yani simbo mkononi. Jabali hii au limohuashukia wakanena tumetubia. Inna hudna ilaika, ndio Yahudi. Ndio waambia siku hiyo. Yangalie aya. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhathumur rajfa. Rajfa ni kile kitetemeko cha khaufu kwa sababu ya ile jabali. Qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl. Nabi Musa akamwambia ya rabbi ungewaangamiza kule kule mwini. Huku utakuwa kuniletea na mimi balaa. Mimi kirudi taambiwa mmekuja kuwaua ndani ni mimi. Ya Nabi Musa alalamika sasa. Ya Rabbi waokoe, nenda ngoja wasikilie kwao waangamize. Lakini hapa mimi pia niko kwenye matatizo. Qala Rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha'u wa tahdi biha wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul. Nabi Musa pia magoti huomba msamaha. Ndipo pale wakafika sasa. Tumekubali, tutarudi. Ule kigombe tumemuona, lakini ungu wako sisi huona tu, simbo imekuwa nyoka, twataka kumuona. Waqalu lan nu'mina laka hatta nara Allah. Jahala. Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Akapijwa Israfili, akapija ukee, wakaanguka mmoja mmoja maiti mpaka wakamalizika. Wale sabini. Nabi Musa akaketi kufikiria tarudia nyumbani. Atakwenda kuambia nini na watu sampuli hizi ya. Akamwambia ya Allah na kuomba kwa niaba yangu wahuisha. Nirudi kule nilipotoka nako. Watakwenda kunena mimi ndio nimewaua. Mwenyezi Mungu akawahuisha. Subhanallah. Ha? Hawa ndio watu walivyokuwa na mielekeo ya kifikra sampuli hili. Nataka nisimame hapa leo, kesho insha Allah Taala nianze katika sehemu ya pili ya sifa za kinafsi, lakini nataka kufunga. Narudia nasaha kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi. Na kwa wale waweza kusoma na wanasihi wapitie hadithi kadha wa kadha. Zime tuziwia kwa maana ya sunna, si haramu kupenda kuzozana zozana sana. Hadithi kadha wa kadha zime tuziwia kufanya mzaha wa kutusa mipaka. Inna Allaha la yuhibbul farihin. Nafsi ya mwanadamu ina tabia kama kiungo kingine chochote, ikizowezwa tabia hutukua hiyo tabia. Nafsi ya mwanadamu imeumbwa, ikizowezwa kitu tatabaat, hutukua tabia hicho kitu. Kizoweza kuteka ovyo ovyo, mara utakuwa kutukua tabia ya fereko bila mipango. Ukipenda sana wewe kuzozana, hata kwenye mambo ya kipuzi, kwenye mambo ya kawaida, mizozano, mizozano, mwisho mpaka utaetewa mungu utakuwa bado huzozana. Kwa sababu wewe hobi yako imekuwa nini? Ni kuzozana. Imekuwa ni sehemu ya tabia zako na ya nini zako. Utasikia mtume alikuwa akitabasamu, alikuwa hateki. Ile kwa kupiga moyo hapo. Kutabasamu ni siha, ni tiba, ni sadaka.
sio tu ya kutibu wewe napata thawabu nena ye tabasumuka fi wajhi akhika sadaka kusmile kwako mbele ya ndugu yako ni nini ni sadaka wapata thawabu wamtia furaha pia kuliko kumkumuona kwa uso ukekevene kwa hivyo tabasam teka kwa zipimo sio tu kwenda kwenye bila ya mipango jadili siku moja kuna watu wawili maliza chikisa kuna mzee mmoja wazee wawili le mzee amwambia ule wa kwanza bwana nimesikia habari zako akamwambia habari gani akamwambia mimi nimesikia wewe hupendi kushindana na ukishindana humwambia mtu wewe umeshinda na wewe uko kwenye haki ni kweli akamwambia ni kweli akamwambia lakini umefanya makosa akamwambia ni kweli wewe uko kwenye haki Si umeelewa jambo nini? Yeye amekwenda kumwambia mmesikia wewe ukishinda mtu akishindani umwambia mmenishinda bwana kikombe mchako mimi ndo zangu. Ni kweli una tabia hii akamwambia ni kweli. Akamwambia lakini hiyo makosa ufanyayo usikubali namna hiyo akamwambia ni kweli. Umeweza kunishinda na wewe pia kwenye hilo. Kuna mambo mengine hataki energy. Usitumie energy yako mahala ambapo hakuna natija na utakwenda uzowee na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia msifanye mumarat fala tumaru fala tujadilu ovyo mayahudi walifika pale kwa kule kupenda kwao kila kitu mjadala kila kitu na narudia Usiniambie wanake tuashindwa kutojia. Sasa tutafika vipi kwenye haki? Haki hufikiwa kwa anayetaka kihakika kwa kupitia kuuliza seriously. Mfano tu, tutaweza kuja hapa msikiti aniulize mimi hapa msikitini. Tarawih raka ngapi? Ndio nyumbani tuzungumze mimi na wewe kuonesha raka ngapi. Una time. Wataka hapa mbele ya watu kuleta mizozi. Kama kweli wataka kujua tarawehe ni raka ngapi hajibii kwa dakika 5 weka kikao masaa mawili matatu ni na zitabu nikuoneshe tarawehe ni raka ngapi mimi nitaelewa wapi hayo ustadi sasa wewe watakaje wataka ujibu wataka mizozo wewe wafikirisha swala huulizwa tu hivi nikajibiwa kama kweli wataka elimu wafikirisha ni rahisi tu kujua kuosha maguu ama kupupusa hujibiwa tu hivi nikupupusa Na kuna dalili 30 40 wataka kuiandama moja kwa moja mpaka uithibitishe ipi ndio ya sawa. Hayo hujibiwa tu kwa dakika mbili. Ukatoka na natija nkuosha ama nkupupusa. Ikiwa utaka mizozo ndio kwenye mizozo. Mtu akwe ustadi Mungu kweli ataonekana ama haonekani. Wewe fikirisha masala rahisi hivyo wewe. Wana filosofi wameketi nayo masiku na miezi kuyajadili. Fakhru Razi ameteremka na dalili kwenye kitabu chake kadhaa msururu peji kadhaa. Wewe unataka nikujibu mimi kwa dakika mbili Mungu ataonekana haonekani? Wataka mizozo? Fanya research. Mimi nitawapa swali la mwisho nimeongeza dakika. Kwa nini dini tuifanya simple namna hii? Swala leo tuko na mwana uchumi hapa. Mtu amekuja. Amu kuna supermarket? Ha? Supermarket, semi grocer. Iko supermarket? Hakuna. Amekuja hapo stadi. Nikifungua supermarket itafaulu ama haifaulu? Mtaka nimjibu vipi? Tafaulu? Bismillah, nenda kafirisiki. Research. Haineni tutafaulu basi ndo tutakutana na Fatiha itafaulu inshallah Allahumma rzuquhu khayra raziqin kadha handaka fungue siku mbili uhesabu marasa ingia kwenye jamii isome soma capacity ya kiuchumi kwa jamii population ya jamii mila na desturi za ununuzi wa watu kuna mambo mengi mpaka uweze kutoka na jibu itafaulu supermarket ama wewe watakayejibiwa kwa dakika moja tu hapa. Na kama hakujibu hana yualo. Alhamdulillah Rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Bam bam.